lilokuwa linakusanya mabango abendera, wakaniambia mheshimiwa, tunatekeleza hili kwa moyo uliojikunja sana. Naomba niwaambie na message ile nilimwambia mkurugenzi na nilimwambia RPC, tunatekeleza hii amri ya kukusanya bendera na kuchana picha zenu, lakini mioyo yetu imejikunja sana, hatupendi kufanya hivi. Kwa niaba ya maneno hayo, polisi wadogo wote mwasamehe. Wala sio siri, na yeye ndo alinipigia kwamba tunafanya hivi, lakini tumetumwa. Nikampigia mkurugenzi akajiumauma, sijawatuma. RPC naye akasema sijawatuma. Leo asubuhi nilikuwa naongea na ofisi ya IGB. Polisi wadogo wanatekeleza amri. Naomba niwaambie, hawa kwenye gari hawezi kukurupuka tu akatoa bendera bila kuambiwa na mkubwa. Na tunajua aliambiwa kuna mtu mmoja, wala mimi siwasifichi, siogopi, eti ameahidiwa Prado na Matayo, anaitwa Mihayo. Eti amemwahidi Prado amsaidie ushindi. Tunamtaka kwanza sisi wenyewe. Na nimwandikia message hiyo pia RPC. Tunamtaka. Sio alikuwa anakufanya tena. Ndio. Akicheza na sisi kwa kukusanya. Aina aina chako. Hao polisi wengine wanahitaji ushirikiano wetu ili kazi yao iwe rahisi sana. Lakini wanakwazwa na watu wawili watatu. Basi. Wala sio siri. Nimeongea na ofisi ya IGP leo asubuhi. Kesho naandika barua tume ya uchaguzi kuchana picha za mgombea urais. Bango moja hili ni shilingi 200,000. Hawajui. Hata ile hapo hawajui. Wamechana mara tatu. Mwanasheria anadai invoice kwa ajili ya kumpelekea Mihayo. Tunampeleka mahakamani. Yaani kwenye hili yeye aenda akamwambie, bana umenituma lakini amenigeuka. Na nimemwambia mkurugenzi, akaniambia na mwalimu usijii sasa hivi zoezi niache kwa sababu mimi sijawatuma. Tume ya uchaguzi wamesema tukabandike mabango. Hawakuniambia kayabandike nyumbani kwangu, ningeweka yote nyumbani kwangu. Wameniambia bandika sehemu ambayo watu wanapita. Kesho tunawaletea invoice, hapo ndipo tunapoanzia kesi. Kwenye hili hakuna utani. Kwa hiyo wale polisi wengine waliokuwa wanatekeleza hii amri wametekeleza wakati wana mioyo yao inalia. Ngazi za juu zimewatuma. Hata Jabii alikuwa hapendi kufanya alichokuwa anakifanya jana. Endeleeni kuwapiga picha za video wanapofanya mambo haya. Tuna dili sasa na mtu mmoja mmoja, alafu yeye ndio atasema alikuwa ametumwa na nani. Wangapi wana simu za video? Yaani mwaka huu msiwaache. Yoyote anayekiuka mahakama zipo. Kwa upata kwenye kushinda, sina wasiwasi, tunashinda. Alafu huyo anayempigania anasema siku zote akija anajitoa. Urongo. Alafu wewe unayegombana na ndugu zangu hao utabaki wapi? Seriomba ruhusa akija tumruhusu. Anaomba kadi yake arudishe meza kuu. Wangapi anasema tutamruhusu arudishe hiyo kadi yake meza kuu? Lakini kuja huku haji kujificha. Hiki sio kichaka cha wahalifu. Akija aje awe mtu safi, ajitoe kama alivyokubaliana na Lowassa. Aje ajitoe. Uhalifu na wale vijana wake anaowatuma. Juzi watu walikuwa wananiambia hapa round about, mheshimiwa toa amri tufanye tufungue bucha. Nikamwambia
Hivi huyu anayekukimbia na mabango anakimbia na yule shuru. Hiki ndicho mnatakiwa watu waone kwamba yale mapanga yake ya kila uchaguzi watu wake bado wapo. Kare ka kikundi kake kama panga. Simlaka kumbuka 2010. Kameanza tena. Tunawalia timing. Unajua kumchinja kobe nataka timing. Akitoa kichwa tu. Wasi tutanie. Matayo kama anataka kurudi, sisi tumwambia wewe sikiliza. Akija tajiri yako. Kwa sababu mimi kwenye viwanja siliwaambia password yake ninayo. Password ya Lowassa siliwaambiaga ninayo. Si nimebonyeza bonyeza amekuja. Na Matayo anakuja. Yaani ni kwamba uhalifu sio jadi yetu.